Ndugu wapendwa katika Yahshua Masihi, ni sabato nyingine njema ya tarehe 25 mwezi wa Aprili mwaka wa 2020, ambapo nawakaribisha ili tuweze kushirikiana pamoja katika somo la leo. Kwa jina na majina, naitwa Kosgey Kipkurui, nashiriki katika kusanyiko la Mount Zion Seventh Day Church of God Ruiru. Na ningependa pia kuwashukuru sana kwa wakati huu wale ambao wameweza kufikiria hili mtandao ili tuweze kuendanisha kwa pamoja, tukijua kwamba imekuwa vigumu sana kwa waumini kuweza kujumuika pamoja kama vile ilivyokuwa imekuwa mazoea yetu kama kawaida, kwa sababu ya sheria ambazo tumewekewa na serikali kwa ajili ya kuweza kukumbana na hii gonjwa la COVID-19. Na natumai ya kwamba Baba yetu ameweza kuwatendea mema kokote mlipo, ameweza kuwalinda na hata ameweza kuwahifadhi hata na kuwaepusha katika hili janga. Kwa hivyo tunapoenda anza tuenda mbele za Baba yetu kwa maombi ili tuweze kushukuru na kuomba ili aweze kuwa pamoja na sisi. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kupitia jina takatifu la mwanao Yahshua, tuwasongelea mbele cha kitu chako cha rehema Baba yetu masaa haya. Tukushukuru sababu ya pumzi ya uhai ambao umetuwekea kila mmoja wetu, tukijua kwamba Baba yetu kila jambo ambalo linafanyika chini ya jua, Baba wewe uko na nguvu na uko na uwezo. Unajua mwanzo wake na hata unajua tamati yake. Baba, tunakuja mbele zako kama watumishi wako, wale ambao wanaitanishwa na jina lako, ili Baba yetu uweze kutuhurumia na kuturehemu. Tuokoe Baba yetu na uweze hata kutusamea makosa ambayo huenda tumefanya. Baba yetu, hata zaidi yote uweze kuzidi kukubali dhabihu ambayo tunasongesha mbele zako za shukrani, hata na mahitaji ambayo wateule wako wanaleta mbele zako, Baba yetu uweze kuwatimizia. Baba yetu, tunakumbuka kila mmoja ambao anaitanishwa na jina lako kokote waliko katika dunia nzima. Baba yetu uweze kuwabariki na uweze kuwatendea mema wanapopumzika, hata katika hii sabato wakiwa makwao, wanaposhirikiana Baba yetu, hata wanapokushukuru na kulihimidi jina lako. Baba yetu uweze kuwabariki na uweze kuwatendea mema. Wapa afya njema Baba yetu, hata waondolee maumivu ya kimwili, hata na wakiwa na shida ya kiroho, Baba yetu uweze kuwainua kupitia jina takatifu la Yahshua. Wahifadhi katika jina lako Baba yetu, na zaidi yote uweze kuwashindania, tukijua kwamba nyakati hizi ni nyakati ambazo ni za hatari. Baba yetu uweze kuwa pamoja na wao, tukijua kwamba pia yule mwovu ako na vita sana dhidi ya wateule wako ili kuweza kuwakosesha. Baba yetu, washindania katika majaribu na uweze kusimama pamoja nao, ili hata wakati Masihi atakapofunuliwa katika kuja kwake mara ya pili, Baba tuonekane wa kustahili kumlaki na kumiliki pamoja nao, pamoja naye katika ile ufalme ambao umetuandalia. Baba wetu, tubariki na utuongoze kila siku, tukijua pia kwamba wakati muda huu ambao tuko katika hii wakati ni nyakati ambapo Baba yetu hata hali ya kiuchumi iko chini kwa watu wengi, na hata tunaona pia kuna hali ya kiangazi pia Baba yetu kwa sababu hata ya locust. Baba yetu, tunaomba Baba yetu uweze kusimama pamoja na sisi. Mahitaji ambayo wateule wako watakuwa kileta mbele zako, Baba uweze kuwatimishia kupitia jina takatifu la Yahshua. Hata tunapoingia katika ile somo, uwe pamoja na sisi, na atakapofika tamati Baba yetu uweze kuelewa umetutoa katika ile kiwango ambao tulikuwa. Baba, tutakushukuru na kuliinua jina lako, ni kupitia kwa Yahshua Masihi mkombozi wetu tumeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo moja kwa moja tutaingia katika somo la leo, na somo la leo ndio hili ambao limenakiliwa kwenye ubao ambalo linasema, ama kichwa chake ni personal salvation. Na personal salvation ni wokovu wa mtu binafsi, wokovu wa mtu binafsi. Na hapo tutaona ya kwamba hii wokovu wa mtu binafsi, hata kabla tujaingia katika lesoni, ni kwamba je, katika ile mazingira yetu ya kinyumbani, ama jinsi ambao tumeelelewa na jinsi ambao tumekuwa katika imani, utaona ya kwamba kuna wale wa ndugu walizaliwa katika imani, walipoanza kukomaa na kuerefuka wakajipata ya kwamba wako katika hii imani, na wazazi wao walikuwa wameamini, baba na mama ama babu na nyanya walikuwa tayari wameamini. Na kuna wale wa ndugu ambao walihubiriwa, wazazi wao hawako katika hii imani, labda wazazi wao walikuwa ni watu ambao ni watenda waovu, watu walikuwa labda ni washerati ama wauaji na mambo kama hayo. So wokovu yako kama wewe mtu ambao umeamini, ama mtu ambao umezaliwa katika imani. Je, wakati mtu ambao amezaliwa katika imani atakapotenda dhambi, ile wokovu ya baba yake ama mama yake itamuokoa? Na je, ule mtu ambaye ameamini na wazazi wake hawajaamini, je, ile dhambi ya mzazi
itamuandama wakati wa hukumu, tutaona ya kwamba lesoni itazidi kutufafanulia zaidi na tutazidi kufafanuliwa. Kwa hivyo somo kuu ya leo inatoka katika Ezekieli 18, katika Ezekieli 18 kuanzia haya ya kwanza hadi mwisho, kuanzia haya ya kwanza hadi mwisho, na hatutasoma hiyo somo kuu lenyewe, manake maswali katika somo la leo inaenda ikirudia hayo. Kwa hivyo utajisomea mwenyewe katika wakati wako, lakini tutasoma somo la kukariri, somo la kukariri. Na somo la leo la kukariri iko katika hiyo Ezekieli 33 aya ya 13, na inasema namna hii. Nasoma katika lugha ya Kiswahili na ndio nitaitumia sana, sababu tunajua kwamba kama wandugu ambao katika hii sehemu ya Kenya na hata Afrika Mashariki, lugha ya taifa ni Kiswahili. Ndio tunajua ya kwamba kuna wale ambao wanapenda kizungu zaidi, lesoni tutaisoma katika lugha ya kizungu, lakini tutarudisha maswali katika lugha ya Kiswahili. Na hiyo somo kuu ya somo ya kukariri, kama jinsi ambapo nimesema, inapatikana katika Ezekieli 33 mstari wake wa 13, na inasema namna hii: nimwambiapo mwenye haki ya kwamba hakika ataishi, kama akiitumainia haki yake akatenda uovu, basi katika matendo yake ya haki hata mojawapo halitakumbukwa, bali katika uovu wake aliyoutenda atakufa katika uovu huo. Baba yetu anatukumbusha hapa hivi ya kwamba anapomwambia mwenye haki ya kwamba hataishi, huyo mtu ambaye ni mwenye haki akiitumainia hiyo haki yake na atende uovu, basi hakika ataishi, atakufa katika hiyo uovu ambao ametenda, atakufa. Na katika yale haki ambayo alikuwa ametenda, hata moja, hakuna hata moja itakumbukwa wakati ule atakuwa ametenda uovu. Hiyo ndio somo la hiyo fungu la kukariri, na tutaingia katika introduction ama utangulizi. Na inasema katika lugha ya kimombo ya kwamba every man is judged for his own life. There is no personal salvation or even denominational salvation. Salvation is personal. Ya kwamba kila mtu atahukumiwa nafsi yake mwenyewe. Hakuna wokovu ya familia. Hakuna wokovu wa familia. Useme mtaokolewa kama familia nzima, uanze kutegemea mwingine. Hakuna wokovu ya kusanyiko. Uanze kusema kanisa letu ama kusanyiko letu tutaokolewa wote, ama utegemee hiyo ya kwamba mmoja akiokolewa, hiyo kusanyiko ukiokolewa pia wewe utakuwa ndani. Inasema salvation is personal. Wokovu ni ya mtu binafsi. Wokovu ni ya mtu binafsi. Hiyo ndio utangulizi, na tutaingia katika sehemu ya maswali. Tutaingia katika sehemu ya maswali, na swali la kwanza yasema, in the days of Ezekiel, what proverbs was common among the nation of Israel? What did it mean? Wakati nyakati za nabii Ezekieli, ni midhali gani ilikuwa inajulikana sana, ama ilikuwa inafahamika sana katika wakati huo, ama ikitumika, na ni nini ilikuwa ni maana yake? Jibu ya hiyo swali la kwanza inapatikana katika Ezekieli 18 mstari wa pili ama aya ya pili. Ezekieli 18, Ezekieli 18 aya yake ni ya pili, na nitasoma katika lugha ya Kiswahili ambayo inasema, je, maana yake nini hata mkatumaini mkatumia midhali hii katika Israeli, mkisema baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno? Je, maana yake nini hata mkatumia midhali hii katika Israeli, mkisema baba wamekula zabibu mbichi nao watoto wametiwa ganzi la meno? Ni jambo ambalo lilikuwa linatumika sana. Umekula, baba amekula zabibu mbichi ambaye haijaiva, inakaa alafu meno ya kufa ganzi. So midhali ilikuwa inaenda ikisema ya kwamba baba wamekula, lakini sio meno yao inakufa ganzi, ni meno ya watoto ndio inakufa ganzi. So hiyo ndio midhali ambayo ilikuwa inatumika wakati ule wa nabii Ezekiel. Na swali ya pili, swali ya endelezi ikauliza ni nini ilikuwa maana yake, na tunaona kwamba vile imesema ni kwamba baba anakula, lakini sio meno yake inakufa ganzi, ni meno ya mama ya mwana ndio inakufa ganzi. Na jibu ni kwamba the nation of Israel thought that the children should bear the responsibility for the sins of the parents. Yani wazazi, yani taifa la Israeli ilikuwa ikiwaza ama ilikuwa ikichukulia ya kwamba ni watoto watakuwa wakichukua mzigo ya dhambi ya wazazi wao.
ni watoto watakuwa wakichukua mzigo wa dhambi wa wazazi wao. Hivyo ndivyo walivyokuwa wakifikiria. Tunaingia katika swali la pili. Swali la pili yauliza, what did the Almighty think of this proverb? Did he think that son should bear the responsibility of the father? Did he think that one man should bear the responsibility of another? Je, na nne baba wetu anawaza nini kuhusu midhali hii? Maoni yake ni inaendanisha na yale? Je, yeye anawaza ya kwamba baba mwana atachukua makosa ya baba yake, ama mtu anafaa kuchukua mzigo ya mtu mwenzake? Tutasoma katika aya ya 3 na ya 4 katika Ezekieli 18. Na inasema namna hii katika lugha ya Kiswahili: kama mimi niishivyo, asema Bwana Elohim, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena midhali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Kwa hivyo tukaona ya kwamba baba wetu anasema ya kwamba kama jinsi aishivyo yeye, hawatakuwa akitumia tena medali hii katika Israeli, ya kwamba baba atakula zabibu mbichi na mwana ndiye atakaye kufa ganzi meno. Na akasema ya kwamba roho zote ni mali yake. Kama vile roho ya baba ni mali yake, pia roho ya mwana ni mali yake. Na roho ile itendayo dhambi ndiyo itakufa. Kwa hivyo hapo tukaona ya kwamba kulingana na baba wetu ni kwamba kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Ile roho itendayo dhambi ndiyo itakufa. Baba hata mwana hata kufa kwa ajili ya makosa ya baba yake, na ama mtu kwa ajili ya makosa ya mwingine, ila mtu atendaye dhambi ataubeba mzigo wake mwenyewe. Tunaingia katika swali la 3 ambao inatuambia, how does God determine if man is righteous? How does God determine if a man should live? Should the children of Israel have been familiar with this laws? Where can this laws be found? Ya kwamba baba wetu wa mbinguni anajuaje kama mtu ni mwenye haki? Baba wetu anajuaje kama mtu ni mwenye haki? Na baba wetu anajuaje kama mtu anastahili kufa kwa ajili ya makosa ama kama jambo kama hilo? Na wana wa Israeli walikuwa wanajua mambo haya kuhusu hizi sheria? Na hizi sheria zinapatikana wapi? Ambayo inatoa ufafanuzi ya kwamba kama mtu ni mwenye haki ama sio mwenye haki. Tusome katika Ezekieli 18 mstari wa 5 hadi wa 6. Ezekieli 18 aya 5 hadi wa 9. Ambayo inasema hivi: bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo haki na halali, hakula juu ya milima wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtumia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaripia mwanamke wala wakati wa kutengwa kwake, wala hakumdhulumu mtu, bali amemrudishia mdeni wake rehani yake, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu, naye amewapa wenye njaa chakula chake na kuwavika nguo waliouchi, ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida, wala hakupokea ziada ya namna yoyote, naye ameuepuka mkono wake na uovu na kufanya hukumu ya haki kati ya mtu na mwenzake. Tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Elohim. Tunaona ya kwamba hapo hivyo ametutajia jinsi baba wetu anajua kwamba mtu mwenye haki anakaa namna hii, na je ataishi ama hataishi. Tukaona ya kwamba ni mtu ambaye anatenda haki, na ni mtu ambaye anatenda mema kwa jirani yake, ni mtu ambaye anamtii Mungu kiasi ya kwamba hata aabudu vinyago, na tunaona ya kwamba akuli vyakula ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya ibada ya masanamu. Ndio maana yake tunaambiwa kwamba hakukula milimani, na tukaambiwa kwamba amemtendea mtu mwenzake haki, amehukumu haki kwa moja na mwenzake. Na zaidi ya yote akimalizia anasema ya kwamba amezishika, tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, hakika hataishi. Kwa hivyo baba wetu anajua mtu ni mwenye haki huyo mtu anapoenda katika njia zake za kushika sheria zake na kufuata yale yote ambayo baba yetu ameagiza tufuate, ataishi na hata kufa. Kwa hivyo njia ambayo baba yetu anajua ni unapoenda katika njia zake, kufanya mapenzi yake na kuzishika sheria zake. Swali ambalo linafuata la 4 inasema,
How does God determine if a man is a sinner? Should this man die? If a son is a sinner, yet his father was a righteous man, can his father's righteousness save him? Je, baba wetu wa mbinguni anajuaje kama mtu ni mwenye dhambi? Je, huyu mtu ambaye kama atakuwa ni mwenye dhambi anafaa afe? Atakufa kwa ajili ya dhambi yake? Na kama mwana ni mwenye dhambi, ule wokovu ama haki ya baba yake itamuokoa? Baba ameamini lakini mwana ni muovu. Je, hiyo wokovu wa baba yake itamuokoa? Ni katika hiyo jibu ni katika hiyo Ezekieli 18 aya ya 10 hadi aya ya 3 ambayo inatuambia hivi. Walakin akizaa mwana aliye mnyang'anyi mwaga damu atendaye mambo hayo mojawapo, wala hakutenda mojawapo la mambo hayo yampasayo, bali amekula juu ya milima na kumtia unajisi mke wa jirani yake, na kumwadhulumu maskini na wahitaji, na kuwanyang'anya watu mali yao kwa nguvu, wala hakurudisha rehani, naye ameviinulia macho vinyago na kufanya machukizo, naye amekopesha watu ili apate faida na kupokea ziada, je, hataishi baada ya hayo? La, hataishi. Amefanya machukizo hayo yote, hakika atakufa, damu yake itakuwa juu yake. Kwa hivyo tukaona ya kwamba mtu kama amefanya hayo ambao ni machukizo mbele ya baba yetu ambao tumetajiwa, amekopesha mtu akashika mali ya mtu kwa sababu ya deni yake, huyo mtu akashindwa kulipa akumrudishia, hiyo inaitwa rehani. Mtu mwenye huruma ambao ni mtu wa baba yetu urudisha rehani. Tunapata kwamba amefanya mabaya kwa mke wa jirani yake, amedhulumu ambao ni watu ambao ni wanyonge ama wenye hitaji, na ajaenenda katika sheria za baba wetu wa mbinguni. Tukaambia anayefanya matukizo haya yote atakufa. Baba wetu anasema hataishi, hakika hatakufa. Na hapo pia tukaona kwamba kama mwana huyu amezaliwa katika hiyo, amezaliwa na mtu ambaye ni mwenye haki na hajafuata njia ya baba yake akatenda maovu, tunaona kwamba hapo atakufa, na ile wokovu ya baba yake haiwezi ikamuokoa. The righteousness of his father will not save the son in the day that, in the time that the son sin ama commits iniquity. Hiyo atakufa kwa ajili ya damu yake, sababu tumeambiwa damu yake itakuwa juu yake mwenyewe. Kwa hivyo tunaingia katika hiyo swali, kuna note ama tahariri pale inatuambia kwamba this verses state that if a child is raised by a godly parents, the child cannot use the holiness of his parents as a cloak for his sins. But it is also implies that if a child is raised by a sinful parents, the child cannot choose his family life as an excuse for his sins. Ya kwamba umepatikana wewe ni mtenda dhambi, muuaji, uanze kusema kwamba ukoo wetu walikuwa ni wauaji, hautakuwa na excuse ya kwamba unafanya dhambi sababu wazazi wako walikuwa ni wenye dhambi, ama hautakuwa na excuse ya kusema utaokolewa sababu baba yako ni mwenye haki. Utabeba msalaba yako mwenyewe, utabeba msalaba wako mwenyewe, ama utabeba mzigo wako wa dhambi ambao umefanya mwenyewe. Tunaingia katika swali ambao ni swali la 5, na inatuambia namna hii, inauliza hivi, what phrase in this verse states that the son is responsible for his own sins and his own death? Tunaambia hapa hivi, ni neno gani katika hii haya inatueleza, ama ni neno gani katika hii haya ambayo tumesoma ya 13 inatueleza kwamba mwana atajukumika kwa dhambi zake yeye mwenyewe, na pia katika mauti yake atajukumia dhambi zake, ama atabeba mzigo wa dhambi yake, ama mauti yake yeye mwenyewe. Na katika hiyo aya ya 13 ambayo tumesoma nikirejelea, inasema naye amekopesha watu ili apate faida na kupokea ziada, je, hataishi baada ya hayo? La, hataishi. Amefanya matukizo hayo yote, hakika atakufa, damu yake itakuwa juu yake. Kwa hivyo amefanya matukizo hayo yeye mwenyewe, atakufa, hataishi, na damu yake itakuwa juu yake. Atakuwa responsible kwa hiyo dhambi ambayo amefanya, na atakuwa responsible kwa mauti ambayo itampata kwa ajili ya hiyo dhambi. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kusema ya kwamba damu yake itakuwa juu yake, ni kumaanisha kwamba atagharamia yeye mwenyewe. Swali ambalo ni la 6 inatuambia, swali ambao ni la 5 inasema, ya 6 inasema hivi,
If the son of a sinner rejects the lifestyle of his father and chooses the way of God, is he responsible for the sins of his father? Je, mwana ambaye baba yake ni mwenye dhambi, akikataa kufuata maisha ama dhambi za baba yake na chague kufuata maisha utaua ya kufanya mapenzi ya baba yetu, je, atagaramika kwa jambo lolote katika dhambi za mzazi wake? Kuna mahali atalipia katika dhambi za mzazi wake ama dhambi za mzazi wake itamfuata? Nani katika Ezekieli hiyo 18 mstari wa 14 hadi ule ambao ni wa 17, na inasema namna hii katika lugha ya Kiswahili: na kama yeye huyo akizaa mwana naye ameona dhambi zote za baba yake alizozitenda, hakaogopa asifanye neno lolote kama hayo, hakula juu ya milima wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala